God for this is a very wonderful service. And I want to say there is a revival in the church of Christ. Amen. There is a lot of revival coming into Revelation. Hallelujah. Ilikuwa nisimame mwezi huu wote, lakini ninaposema revival, last Sunday tulikuwa na mtumishi Matoka kutoka Mshomoroni. Praise the Lord. Amen. Nitasimama leo peke yake kwa mwezi huu. Hallelujah. Next Sunday tutakuwa na bishop kutoka Eldoret. Hello. Tarehe 26 tutakuwa na mtumishi mwingine wa kimataifa atahudumu mahali hapa. Tarehe 3 tutakuwa na mtumishi mwingine, nimeruka mpaka Julai. Amen. Tarehe 10 tutakuwa na mtumishi mwingine, tuko hivyo sasa. Hallelujah. Tarehe 17 tutakuwa na mtumishi mwingine. Sema amen. Basi kuniona kwa madhabahu itakuwa tarehe 24 ama na 6 mwezi wa 7. Ndio nikamalizie leo Jumapili 2 tu. Lakini karibu Jumapili 6 hapa katikati tuko live na sisi tutakatolishwa. Amen. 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 Fungua nami Yohana 5. Nataka mtu anisomee 2 mpaka 9. 2 mpaka 10 sorry. Yohana. Tasoma kwa uwezo wa Bwana, Yohana 5:2 mpaka 10. Nataka usikize hayo maneno vizuri. Maandiko yanasema hivi. Na huko Yerusalemu kwenye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kibrania Bethsaida. Nayo ina matao 5. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika ushuka akaingia katika ile birika akaitibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa awezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona amelala naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule kipofu akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine ushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Bwana bariki andiko. Amen. Hallelujah. Amen. Father, in the mighty name of Jesus, we want to please your name. We want to uplift you for this verse. May your Holy Spirit fill unto me whatever word that is going to be spoken. May it break each and every demonic powers. Father, may you manifest yourself during this session. In Jesus' name we pray and believe. Hallelujah. Biblia inazungumzia kuhusu mtu ama watu waliokuwa mahali fulani. Biblia inasema kwamba kule Yerusalemu kulikuwa na mahali ambayo ilikuwa inaitwa birika la kondoo, ambao kulikuwa na kisima. Kisima hiki kilibeba watu wengi wenye magonjwa mbalimbali, sio vipofu wala viwete wala wenye kupooza. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba kuna malaika alikuwa anatumwa akaja katibua maji yule ambaye alitumbukia mwanzo akawa anaponywa. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inaniambia kwamba hakuna mtu mmoja pale alikaa miaka 38 akawa hana mtu wa kumsongeza, maana kuna wengine walikuwa na watu wao. Pia hakufahamu ya kwamba malaika anapotumwa anatumwa kwa watu, sio watu, sisi kwa mtu wala sio watu. Sema amen. Malaika hudumwa kwa mtu, sio kwa watu.
Kiswahili ndio atapata hicho. Yesu anatumwa kwa kila mtu. Lakini malaika hutumwa kwa mtu. Amina. Sio kila mtu. Amen. Haleluya. Basi Yesu alipofika mahali pale, akamuuliza yule bwana, "Je, unataka kupona?" Kama kawaida wanadamu akaanza story. Wajua hata ningepona kitambo, lakini sina wa kunisaidia. Haleluya. Instructions. Maagizo. Swali rahisi, wataka kuponya? Jibu ni ndio ama la. Lakini ona huyu anamwambia Yesu, hata ningepona kitambo lakini sina mtu. Malaika akitipua maji, kuna wale ambao wanatambulia. Mimi sina mtu. Haleluya. Yesu anamwambia jitute kotoro lako na uende. Biblia inasema yule mtu akawa mzima. Na ilikuwa ni siku ya sabato kama leo. Wale Wayahudi wakakasirika, wakamwambia yule bwana, haifai siku ya sabato wewe kujitunza kotoro lako. Wewe umetenda dhambi, wewe umefanya makosa. Ukiendelea kusoma, yule bwana akawaambia, sikizeni bwana, mimi si kwa kupenda kwangu nijitwike kotoro, lakini niliambiwa nijitwike, nami nilipojitwika nikasimama. Nimekaa na nyinyi siku nyingi, hamkuona hili kotoro, hamkuona nikiumia, lakini kuna mmoja aliingia akaniambia nijitwike kotoro. Haleluya. Biblia ukiendelea kusoma kule mbele, wakamwambia ni nani aliyekwambia? Biblia inasema yule mtu Yesu alipomponya akaondoka akaingia kwa umati. Sasa hakujua ni Yesu wala ni nani. Praise the Lord. Amen. Basi alipo akasema kuna mtu mimi simjui wala simfahamu. Basi Biblia inasema akaenda kwa umati akamwona Yesu. Yesu akamwambia, sikiza, rudi na ukae katika mimi mahali. Ukirudi nyuma utakuja kuwa mgonjwa zaidi ya vile ulivyokuwa. Ndio akafunguka macho, akasema kumbe ni Yesu. Akaambia Wayahudi, kuna mtu anaitwa Yesu ndiye aliyeniambia. Wayahudi wakawa na maswali, akawaambia, mimi kama mtoto wa Mariamu, wewe ni mtoto wa Selemana, sitaki kujua. Ninachojua ameniambia nijifike kotoro na niondoke, na nimekuwa mzima. Haleluya. Sababu ya sabato. Leo nataka nikwambie ni siku ya ukombozi wa mtu. Mtu ambaye yuko tayari ni kwa ajili ya kufuata maagizo ya Bwana. Pale Kongowea, mtu wa Mombasa, kuna mlango. Huu hauitwi mlango wa kondoo. Hauitwi pendo saba. Unaitwa mlango wa Revelation. Haleluya. Ninakwambia kuna mlango mahali pale. Mlango huu umepepa wagonjwa. Umepepa watu waliopoza. Umepepa waliorokwa. Umepepa watu wa aina mbalimbali. Sema ime. Asema ime. Kama umeingia katika mlango huu, mlango ambao Bwana anautembelea leo, anataka useme haleluya. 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 Kuna mlango pale Kongowea. Mlango unaitwa mlango mzuri. Mlango huu umepepa wachawi. Mlango huu mapepo yanaingia. Mlango huu kuzimu inaingia. Lakini kuna watu katika mlango huu ambao wamekaa miaka, hata maji yakitibuliwa hawawezi wakayaona, hata maji yakichemka hawawezi wakayafikia. Leo ni siku ya mtu kuponywa. Instructions. Nani ambao hapa instruction?
My boy is Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Jesus never receives instructions. He acts the way he feels. Hallelujah. Amen. Yani Yesu hapewi maagizo. Anafanya kazi vile apendavyo. Lakini yeye huamrisha malaika. Aliposa unaona mmoja anafunguliwa, au mwingine bado anakaa. Yale malaika wameshindwa. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord.
huyu bwana anapoulizwa maswali anasema sitaki kujua. Commitment. Ninachojua nimepona. Ninachojua nilikuwa kwa kotoro, sasa nimesimama. Au wacha wenye sababu wa kufuate uambie sitaki kujua. Na watumwa. Amen. Halo. Kuna watumishi na watumwa. Amen. Biblia inasema wazi, mpanzi akapanda mbegu. Halo. Haleluya. Mpanzi alipanda mbegu. Mpanzi ni nani? Bwana Yesu ametupanda sisi wachungaji kama mbegu. Sisi nasi mbegu tunatakiwa tupande mbegu. Mbegu ni nini? Neno la Bwana. Sema amen. Mwambie mwenzako chanuka. Wacha ushamba. Alafu Biblia inasema hivi, mchungaji akishapanda mbegu ama mkulima akishapanda mbegu angojee ale nini? Eh? Ale mavuno, sio? Sasa ukiletea mbegu utapanda nini? Utapanda nini hata na wewe mwenyewe? Hamna. Watu hapo wamepanda mbegu mpaka sisi. Maana si kazi yako kupanda mbegu. Kazi yako ni kuletea mavuno. Ah, kazi yako ni kuleta mavuno. Kazi yako ni kuleta mavuno. Kazi yako ni kuleta mavuno. Kazi ya kupanda mbegu ya Bwana. Akasema mbegu ni wachungaji. Haleluya. Leo inuka, fungua macho. Unapanda hasi mbegu, unapanda mpaka kwa TV. Praise the Lord. Hata sija kuombea na kuambia leta mbegu. Halo. Kwani mimi ndio nafanya hiyo kazi ama ni Mungu? Jamani, fungueni macho ya ndani. Mumetangazwa, mimetosha. Ule mama aliyelala kwa